sikubali iko hapa, wacha nimpatie mahali. Rubaya oye! Oye! Rubaya oye! Oye! Nimezadeza! Ndiyo! Mukomire! Ndiyo! Ya kuendana na kuchimba, siye chokwa... Kusikia vizuri! Unanisikia? Ya kuendana na kuenda Mvinyangara wenu, siye chokwanza kenye tuneza waambia, basota yetu hawaendake Mvinyangara. Mvinyangara na Sirasa gitsi mukwe munaonaka bari babandi bakunakwe Mvinyangara na Sirasa. Mvinyangara ni ya population inapasha fanya kazi yao, basoda yetu hawezi kuwa basumbua, ni kufanya kazi yenu na hakuna mwenye kwenda basumbua. Cha pili ni shida ya mataksi. Saa gitsi general sema, saa gitsi chef d'etat major general ajua sema shida ya mataksi, huu mataksi wote wajua na nyanyasa kubahia CSA wa chama CSA wa AFC, ile mataksi yote haiko ilitoka. Chapiri, sake kuna kuwaka trakaseria mingi, huko siye nje tunatawa ambia. Sake kuna kuwaka trakaseria mingi, venye wanatafuta langura, wakwe wanakuya langura kumipaka Bunagana, njia iko kupita Kichanga. Mnaenda langura mkuye na hakuna trakaseri, hakuna zile mataksi zenye wanawati haka hako, mlangura vitu vyenu mpaka hapa Rubaya na hakuna mtu mwenye na wasumbue. Tunasikilizana? Tunasikilizana? Leo ni siku ya pili, kuanzia kesho siku ya tatu, batu wenye wanachimbura, batu wenye wanataka baende wachimbure, na hakuna soda wetu mwenye tarasimama yuu. Mwadia Mvinyangara enu mwende chimbura. Mwadia aktivite zenu za komersa siya hatuko mazia aktivite zenu. Mufanya kazi enu mzuri, tutumike pamoja, mweshimishe duwa za leta, hakuna kingine. Mwanasikia vizuri wadugu zangu? Ndio. Wadugu zangu mwasikia vizuri? Ndio. Sisi jeshi tuko hapa kwa kuwaita. Na tunawaomba kitu kimoja, hivi wanawaambia mwende mchini madini. Mwende na kuraje mfanye kazi yenu. Hakuna askari atakusimama juu. Eti weka kilo 2 hapa, weka. Sisi hatuko wachimba madini. Sisi ni jeshi la umma. Sisi ni jeshi la kulinda raia na vitu vyake. Mnasikia vizuri? Mwende mfanye kazi zenu vizuri, mkimtanguliza Mungu mbele na vyote vitawezekana. Mnasikia vizuri? Mfanye kazi yenu bila tatizo. Mwalimu aende afanye kazi yake mwalimu, pastor aende afundishe wananchi namna ya kumpenda mwingine, namna ya kumpenda Yesu kwa sababu ndio alitukufia. Na wengine wafanye kazi zao za kawaida, waache kufanya kazi ambayo itaragabuna nyinyi watoto wa Rubaya. Haiko vile? Mkatale uongozi na mkamtale mtu ambaye atakuwa na diskuru ya divizio. Akekuwa na diskuru ya divizio hata mkartie, gembiria kwenye kutakuwa uongozi karibu. Mwaelewe kwamba tumemwona mtu hapa yuko na message ya kugauna. Mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Ndio. Swali nyingine iko wapi? Tunashukuru Mungu sana. Sisi tunasema kunivoe ya mastrictire sanitaire. Tuko na maprobleme sana sana ya madawa, hatupate madawa. Wagonjwa watakuya ku centre de santé unakosa dawa. Juu ya umaskini, kupa mwenye utaandikia ordonanse, anafika kufarmasiwa na mnumba franka, anazikosi. Yengine probleme, unapasha kosa dawa ya kupatia mgonjwa, unamurefere. Ile trase enye, ile traje yote enye, napasha mtosha kusantre de sante, sazimani hapa Rubaya na mutuma masisi kwa shijere, atafika mule, juu ya traje ya murefu, mgonjwa anarisikia kukufia munjia, juu ya kukosa madawa. Ile yote inakuwa probleme ya population yetu, na siye badanga ni probleme yenye natulonje sana. Yengine probleme ya pili, utakuwa na maliza ta miaka 20 mukigama, meleta ikuyue haupokeaji.
unachungia kwa kale kaprime kenye mgonjwa atakupatia. Sasa ukisha refere wale wagonjwa kila siku, utalipiwaka nini, utapataka nini, utajendelesha maendeleo ya kwako kunyuma na nini? Kusikilizane ndugu zangu, mama ameuliza swali mzuri sana. Kusikilizane, mkanisikia, mwache makelele tupatane vizuri. Mama ameuliza swali nzuri sana. Unajua sisi inakuwa karibu miaka 30 tunaenda 30 tukiwa ndani ya revolution, tuko tunapigana ili mabadiliko ya kuwe na ya kuwe mabadiliko ya kweli. Mnasikia mzuri, mwache makelele hapa. Mureko rusaku tumbi kaneneza. Leta hivi kwa hivi hapa. Huyu mama ameuliza swali mzuri sana. Unanisikia vizuri? Ndio. Mama ameuliza swali mzuri sana juu ya matunzo, matibabu. Hii kutunzwa ya wananchi ilikuwa haiko ombi, ni droit ya mwananchi kuweza kupata matibabu. Kwa sababu hata ingalaa tukigoma kutumika, anayetumika ni ambaye iko na afya nzuri. Haiko vile? Ndugu zangu, tusikilizane. Ubaya oye! Oye! Ubaya oye! Oye! Nasema kama sisi ALC, mwache makelele, kama tuko hapa sahii kama ARC ambayo tumewagomboa, vita ambayo tunapigana mpaka sahii ni kwa ajili ya vitu kama na hivi mama ameweza kusema hapa. Hii vitu amesema, lazima mwananchi akuwa na TB bila tatizo. Ndio vita mojawapo tunapigana. Mabadiliko iwe ndani ya nchi, wananchi watunziwe, wananchi wasafiri ya tatizo, barabara zitengenezwe, hospitali zijengwe, watu wapate kutunziwa. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri ndugu zangu? Na pamoja na hayo, mama asiwe na shida. Hii shida ambayo amesema ndio sababu tuko tunapigana ili mabadiliko yaweze kuwa na yakuwa mabadiliko. Kama kutuziwa ni wajibu wa serikali. Sasa Kongo hakuna serikali ndugu zangu. Mnanisikia vizuri? Ndio. Kongo hakuna serikali. Hiyo mnayoona hapo, sijue Tshisekedi na watu yake, marafiki zake, hapo hakuna government. Hiyo ni club dami. Nyenye, ndugu zangu, mama ameuliza vizuri. Na kusema mgonjwa atoke hapa mbebe, hashishi kwenye nasema sehemu ya Masisi, ni tatizo. Kuna tatizo ya barabara ni moja wapo. Kuna tatizo ya pili, ni kukubeba huko na hakuna dawa. Lakini ninachokijua ni kwamba, hii vita tunayopigana, vita ya kweli, na vita ya kusaidia wananchi, ili tuweze kutoka ndani ya hizi mashida, hiyo vita Chatiza mwumuteka na mchimbo chetu talikari kwa zetutuka ala matelefone na nisho ranga. Na wagaraje sasa mwaya rivuta aliko kurogo mbubu tulukugeza masati kuchaye mautu mwawose tukataneza. Kwa jekusa anga kabisa kumuraba ane mkumze populasyo kwa hamzi chenda manzanaki wa shimurumani wa emu jesho. Kendi chakari rimuko tukwe edge mwurika yere mwale mduwae wa gumba kutuwewera. Na atiko yawa shora maru kufitikewe hukwa dutindagi mwari zitanduka ane. Niba ufite ishimuka buri gushora hari abari basanzwe bitwa abaoperateur bo mu karriere. Ufite ishimu yawe uri gukora akazi ka depense
niba utashe uzaye simu yawe uyisigiye ugasanga baba operatari barashanzwe basanzwe batsimbana na babandi tutazi ishimwe bayinjiyemo bakayibo magura urukaja uza ariko uje gusanduza gusa ugasanga icyo ni igihombo dufite icyo ni ikibazo muraza kudufasha niba nabo bakunda bakaba batsimba nk'abandi cyangwa se nabo tukandaje tukabakoresha abo bantu mugomba kugira ukundi muradusubiza ku icyo kibazo icya kabiri ariyo wemeveto imaze gufata ahangaha hari abitwa babandi batangiye kujya batwinjirira bakaza kudusaba amafaranga mu mago bakakubwira ngo ntukingure ngo wazane amafaranga wemeje mu gipfumu twagaragaje kujya tuyabaha ariko ntiturebane nabo ku bigendanye na sekiriti icyo kibazo nacyo mushake kumenya gikemura murakoze asante sana mwumvise ibibazo yabajije murabyumvise neza icya mbere yabajije ni ukubera amashimu yabo ahandi bacukura mnasikia mzuri ile mafasi kwenye wanachimba ndio maana ministre Bahati amewaambia kwamba sisi hatutaonekana ndani ya hiyo mashimo na wenye walikuwa wanafanya hiyo vitu shimo yako analeta mtu mwingine anaisimamia bana ichimba bila ruhusa yako na ulipana pesa yako ulipoteza ni wale wa bandi nyatura wale wavuta bangi vijana mlikuwa nao hapa ndio maana tumewafukuza na tunawaambia kwamba mtaenda ndani ya mashimo yenu mfanye kazi yenu vizuri mfanye kazi yenu bila matatizo na hakuna mbaya ataenda kuwatumbua ndani ya mashimo mnanisikia mzuri hakuna mbaya atawasumbua msiotepe ya pili ameuliza ni kuhusu sekirite ndio maana nimewaambia wa vijana wengi matura wamekimbia wamoja wengine wametoa mavazi ya jeshi wanavaa jeshi la kiraia wako ndani katikati yenu hamuwafahamu lakini ninyi wanafahamia tunasikizana mzuri hao wa vijana wapo na waliwaza kwamba sisi tutafika Rubaya na tunarudi Bunakana nawaambia kwamba hata nao wakawa kiwa katikati yenu hapo wanasikia sisi hatutarudi Bunakana sisi tunaendelea zaidi mbele kuliko na wakiwa katikati yenu kwa wakati huu naomba wajitoe. Kijana mmoja amekuja hapa kwa sababu hii silaha alikuwa nayo, anasema sitaki silaha yangu iendelee kuleta insecurity, sitaki silaha yangu iendelee kufanya wandugu zangu wa Kongomani vibaya. Silaha ameileta hapa. Wale wa vijana ambao wako naingia manyumba usiku, mkuwe mna denose. Natangia sasa juu ya security yenu, tutatia patui. Itakuwa inatembea mwingine wa vijana wa kutunya na chupa kawa wakakunye polepole bila tatizo. Dada kitaka kutembea.